Good morning, class. Good morning, teacher. Good boy, good. Clap, clap, clap for yourself. Well done, Kiari, a very good boy. Sasa kwa leo nitakufundisha geria nirete. Sema nirete. Nirete. Lakini unasema na kakitu kingine hapo juu. Nirete, mam. Mam, nirete. Sema, mam, nirete. Mam, nirete. Na kufu, mam, nirete. Mam, nirete. Good boy. Sasa, mam, akikunja nyumbani, unamwambia, mam, nirete, pizza. Pizza iko wapi hapa? Pizza. Kitu kama hii, eh? Mam, nirete, pizza. Unasikia? Adika pizza hapo. Antibus.